waheshimiwa waandishi wa habari, tumemaliza kusikiliza shahidi wetu ambaye leo alikuwa ni mheshimiwa Josephat Matias Gwajima. Kama ambavyo mlikuwepo asubuhi, kwa siku ya leo tumemaliza kumsikiliza, na tunashukuru kwamba ametoa ushirikiano ambao tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo kwa kifupi, bado swala hili linaendelea, tumemhoji kwa leo. Moja ya kazi kubwa ya hii kamati ni kuchunguza kile ambacho mheshimiwa mbunge au yoyote ambaye anakiuka sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge huwa anashtakiwa nayo, na kanuni za bunge pia huwa anaitwa hapa. Na tunashukuru tumemsikiliza, na sasa ameweza, tumemruhusu ameenda, lakini shauri lake bado linaendelea. Sijui kama kuna lingine lolote. Karibu. Mheshimiwa, kama akikutwa na hatia, ni adhabu gani zinazomkabili? Kwanza yeye tutakutana naye kesho kutwa Jumatano tena mchana, ambayo itakuwa ni 25 kama sikosei. Tunaendelea naye, lakini huwezi kusema katika hatua hizi kwamba unaweza ukamchukulia hatua gani, kwa sababu si adhabu ya aina moja inayotolewa. Ziko aina nyingi, ziko adhabu za aina mbalimbali, na hata mtu huwa anasamehewa pia, ipo. Lakini katika hatua hii siwezi kuongelea adhabu, kwa sababu bado kamati, na bahati nzuri nimekuta wana kamati hawajaondoka bado, hatujafikia hatua hiyo ya kwamba kwa sasa kuna picha ya adhabu fulani. Na hata kama ingekuwepo adhabu yoyote, bado mimi mwenyekiti wa kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge si msemaji kwa niaba ya bunge, bali mheshimiwa spika ndio mleta shauri kwa mujibu wa kanuni, na tukimaliza huwa tunampelekea yeye. Sisi tumepata findings gani na nini mapendekezo yetu, tunayapeleka kwake na yeye anakuwa ndio mwenye shauri. Kwa hiyo katika hatua hii siwezi kusema chochote kuhusu adhabu. Mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa na swali moja. Pengine kwa nini mchakato huu ama mahojiano haya yanaonekana pengine kuchukua siku zaidi ya moja? Swala hili lina ukubwa kiasi gani, na hata mpaka mmesema Jumatano mtakutana naye tena kuendelea kutafuta findings zingine? Kwanza, kama mnavyofahamu, tumekutana naye mchana. Na nyinyi mlikuja, tumekutana naye mchana, kwa hiyo halina sababu tofauti sana kwamba kwa nini siku mbili. Ingewezekana ikawa hata siku tatu nne, inategemea na mjadala unavyokwenda na jinsi ambavyo na shahidi mwenyewe, manake hapa sisi hatuiti mtuhumiwa, tunaita shahidi, kwa maana ya kwamba mheshimiwa Gwajima hapa ni shahidi, jinsi yeye anavyojieleza, na tunampa uhuru wa kutosha kwenye kuzungumza. Sasa ukishampa shahidi uhuru mkubwa wa kuzungumza, unaelewa kwa siku hiyo hamkumaliza kile ambacho mlitaka kumuuliza au kumhoji. Ndio maana tunaenda siku ya pili, lakini hatuendi kwa sababu eti kuna jambo ambalo ni special sana. Hapana, ni taratibu za kawaida. Mheshimiwa mwenyekiti, tunashukuru.